Sasa mnasikia sasa leo. Landlord. Uko chonjo. Uko chonjo. Kabisa. Mama boga wetu. Uko chonjo. Mtu wangu wa nduthi. Uko chonjo. Leo ni leo. Bottom leo na wafanya. Wewe kwa wapi huyu mwanauza huku? Bottom up. Bottom ups. Yes. Yes, mzuri. Kama kawaida. Jagla. Nalipa. Ni mimi. Nimetolea. Hai hapana, kama ni wewe hapana. Kama ulikosa jana kulipa ya dhati. Hai hapana. Hii nini hakulipa jana? Hakulipa motro ya dhati. Sasa kapu ndio ataweza kulipa kweli? Bana wewe wacha unachoma sisi ni watu wako na pesa. We are millionaires, usituone tumekaa hapa hivi. Usituone hivyo. Uko na zile kadi za scratch za keg? Zile za scratch za keg. Za senator. Kabisa. Thank you. Kila mtu cup 2 unamdunga kadi yake. Cup 2 unamdunga kadi yake. Cup yangu 2 unamdunga kadi yangu. Huyu zake 2 unamdunga kadi yangu. Alafu kutoka hapo 30 minutes kama sitakuwa millionaire unite nganga. Na nauliza hiyo kadi inakuliwa kweli? Hiyo ni pesa. Wewe ulipatiwa shopping juzi? Anasema nini? Yes, niwauzie basi. Hata kama mtakula na mimi, hata mimi nichukue zangu mbili, hata mimi scratch. Bewa. Bewa. Anza leta pombe. Ubesikia vile alikuwa ameanza kunipeleka bio? Hiyo muhadhara yao ni yako kama mama, nimejua. Bana kuwaga hivi. Lakini hapo pa motura ni ukweli. Kulipa. I swear lazima. Ngoja uone. Ngoja uone. Yes, leo ni leo, tukunywe, tushinde. Bottom up. Bottom up. Bottom up. Hii ni yetu. Sema nini? Aha. Very good. Very good. Very good. Hizi mamilioni. Hizi mamilioni. Mamilioni. Sikia harufu ya milioni, sikia harufu ya milioni. Sikia upepo ya milioni. Umepulizwa na milioni. Ndio hiyo sasa. Milioni pesa, kila mtu ana mapoint zake. Kabisa. Ukiscratch, una scratch sawa? Very good. Na mkikula tamini skati yangu. Nawaambia ule msi wa kichwa na motura aanze kuzichemsha. Haina shida. Sawa. Pesa ni mingi. Yes, pesa si shida. Very good. Asante sana. Zako umechukua? Pia wewe pewa kapu zako mbili na scratch. Leo nalipa nyumba. Sawa. Cheers my brothers and sisters. Ah, very good. Very good. Very good. Very good. Chichuma. Cheers. Ni aje watu wangu wa makegla? Uni master wa majagla. Yeah. Sasa sikizeni, hii ndio form. Ukikunywa senator yako, cup ngapi? Mbili zile kubwa. Buda, unapata hiyo kadi, una scratch na hiyo kadi inazafanya ushinde 2 million. Milioni moja ni yako, hiyo milioni nyingine inasaidia hapo hivyo community yako, community yako, community yako. Eh. So, the more unakunywa makapu zako, the more una chance ya kushinda 2 million. Buda! Ala!